helmet na tipo na ali. Sasa ikiwa siku ya jana ndio tulijulishwa ati alikuwa amekosekana. Tukakuja tukauliza kijana dadi yako wapi? Yeye akasema hajui. Tukauliza kijana mbona uko na simu yake na kitambulisho yake? Jana akajibu akasema alifungua nyumba akasikia simu ikilia. Ndio akashika si ndio kwa maana ako na simu. Sasa hapo tukaanza kushuku. Sasa ikiwa leo asubuhi kuna mama moja alienda hapa kwa choo. Huyo hata yeye anaweza kumuita aniko. Akienda kwa choo kwa sababu choo inatumika, akaona hasa mkono imechomoka. Sija kaenda akaita majirani. Tukasema tumeona mwili na kijana ako hapo hajatoroka. Kwanza kijana alikuwa amezuiwa na raia asitoroke. Na kijana alikuwa the last 3 days ako na expenditure over 30,000. Sasa tunashindwa, tulikuwa tunaulizana. Hii pesa kwa babake amempatia. Babake hakuwa na history ya kumpatia pesa kiasi hiyo. Sasa hiyo ilikuwa inatu